Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki. Jamani, nyinyi mliokaa hapa ndio mahakama ya mwalimu. Nyinyi ndio majaji. Nyinyi ndio mahakimu. Zile kamati mnazokaa nazo kule wilayani kule, composition ile inayofomu kamati ya wilaya ile, wale wengine wote kwa ujumla wao, nikichukua katika mfumo wa mahakama ni kama wazee wa baraza. Lakini majaji ni nyinyi. Mahakimu ni nyinyi. Kwa hiyo hatima ya huduma ya walimu iko mikononi mwa nyinyi na sio vinginevyo. Nyinyi ndio mnaoandaa na kuwaalika wale, sasa njoeni tushughulikie. Ukiandaa vibaya wewe, wale hawana cha kufanya kwa sababu wewe ndiye uliandaa. Ukiwapikia vizuri wanakuja kupakua vizuri, ukiwapikia ovyo wanakuja kupakua ovyo. Kwa sababu nyinyi ni majaji na mahakimu wa walimu, ombi langu mnaposhughulikia matatizo ya walimu, particularly masuala ya kinidhamu, na waomba msimame katika nafasi yenu ya ujaji na uhakimu. Wapeni walimu haki ya kusikilizwa. Kuna misingi mikubwa mitatu inaitwa principles of natural justice. Kwa Kiswahili, mimi Kiswahili changu cha Kingoni na tafsiri kama haki za msingi kwa Kiswahili changu cha Kingoni. Mwingine anaweza kuleta Kiswahili chake kilicho kizuri zaidi. Tunayo misingi mikubwa mitatu. Msingi wa kwanza ni haki ya kusikilizwa. Wapeni haki ya kusikilizwa. Haki ya kusikilizwa si ile tu charge sheet unayomwandikia wewe na kumpelekea na kumwambia unijibu ndani ya siku 14. Ile ni sehemu ya haki ya kumsikiliza. Tunahitaji fair hearing. Fair hearing ni pamoja na kufuata taratibu zote zilizoainishwa katika sheria ya utumishi wa walimu. Kumpelekea hati ya mashtaka, kumpelekea kumundia tume ya uchunguzi. Tume ya uchunguzi yako unayounda hakikisha inafiti mazingira yaliyoelezwa kwenye sheria. Sio mimi mwalimu wa TGTSEF unaniletea mwalimu mwenzangu wa TGTSE eti ndio ameunda tume ya kuja kunichunguza mimi. Ananichunguza nini? Lakini wakisha kujibu, waiteni kwenye siku za vikao wapate haki ya kuwasikiliza, muonane nao ana kwa ana, apate nafasi ya kuielezea kesi yake, apate fursa ya kuuliza maswali, cross examination. Nyinyi mpate haki ya kumuliza yeye maswali na yeye apate haki ya kuwauliza mashahidi mnaowaleta nyinyi. Hiyo ndio fair hearing inavyotaka. Wengine kwenye kujieleza kwenye makaratasi yale hawajitoshelezi. Lakini akija kusema kwa maneno unamwelewa vizuri zaidi. Huo ni msingi wa kwanza wa haki, right to be heard. Lakini msingi wa pili ni rule against bias. Yaani kanuni ya kuepuka upendeleo. Usiwe wewe ni hakimu au jaji kwenye kesi yako wewe mwenyewe. Tunayo maeneo machache mama ambayo machache sana. Yanaweza yasifike hata 10, lakini yanaweza yakawa yanatia kasoro. Nyinyi majaji, kuna katika haya maeneo machache tunayoyasema, mumejiingiza kwenye wimbi baya. Wimbi baya hilo ni lipi? Kwamba wewe ndio umekosana na mwalimu. Kumbuka wewe ndio jaji, ndio umekosana na mwalimu. Mitaani huko kwenye maisha yenu ya kawaida. Wewe sasa ndio unayokwenda kumwambia afisa elimu kwa sababu ni rafiki yako, njoo lalamika. Yaani afisa elimu aje kukulalamikia wewe, halafu wewe sasa ndio uchukue hatua. Ile ni kesi yako wewe. Unataka kuja kuwa jaji kwenye kesi yako wewe mwenyewe uliyoianzisha wewe mwenyewe. Hatutarajii hapo wewe kuweza kutenda haki. Wewe kama mahakama unatakiwa kusimama kwenye nafasi ya kuwa mtu huru. Na lakini nisiache kuzungumzia habari ya hati za mashtaka. Kuna hati nyingine za mashtaka ukizisoma, mama, kuna hati moja mashtaka nimeisoma mahali fulani na si ajabu linaweza likaja kwenye meza yako. Mwalimu kaandikiwa hati ya mashtaka.
unashtakiwa kwa kosa la kutotii amri halali ya viongozi wako, utoe utetezi ndani ya siku 14. Hivi anajibu nini? Anajitetea nini? Kutotii amri halali ya viongozi wako. Umezalisha maswali, yani umempa yule mtu maswali kuliko ulionayo wewe. Unaposema hajatii amri halali, amri hizo kwanza ni ipi? Ya viongozi wake akina nani? Hao viongozi wenyewe ni akina nani? Ambao walimuagiza nini ambacho hicho walichomuagiza yeye sasa hakukitii, na ilikuwa ni katika mazingira gani? Halafu unasema hiyo ni hati ya mashtaka. Na hati hiyo ya mashtaka, mheshimiwa mama, imemfukuza mtu kazi tayari, ameshafukuzwa. Hiyo hati ya mashtaka ninayoelezea katika sura hii. Kwa sababu hata mimi nilipoona nikasema, ah, basi wewe mwalimu ni shujaa sana. Umeweza kujibu hii, mbona mimi ningeshindwa? Kwa sababu katika hii sasa ningejibu nini? Sijatii maagizo halali yepi? Ya viongozi wangu akina nani? Lini? Waliniagiza nini? Nikashindwa shindwaje? Litakuja mezani kwako utaliona. Sasa kama wewe ndio hakimu na ndio jaji, chaji yenyewe una idraw hivi, tukutegemee nini? Halafu bado huyo kashindwa kujieleza vizuri, au pengine hata kajieleza, wewe umemfukuza kazi. Unadhani kuna hapa kwenye principles hizi za fair hearing hizi kweli hapa inakakaa vizuri hapa? Kwa hiyo nadhani mama, toa ka seminar kanamna ya watu wanavyotakiwa kudraw zile charge, ili charge mtu akiona ajue shtaka langu ni hili, na kama kujitetea nijiteteeje, kama kushindwa kujitetea ashindwe yeye kujitetea, lakini sio kumpelekea charge ambayo Odongo yuko pale atawaelezea vizuri, kwa sababu lile jembe limesha kuja hapa. Sasa ninajua mambo mengine yote, sasa ndio maana nimesema mimi nitakwenda kulala usingizi, kwa sababu lenyewe litalima vipande vyote vyenye vichaka. Lakini kuna msingi wa tatu tunaoita wajibu wa kutoa sababu, duty to give reason, kwamba kwa maamuzi yoyote yale utakayoyatoa, kwa maamuzi yoyote yale utakayoyatoa lazima yaambatane na nini? Na sababu. Hapa pana kilema kikubwa sana mama kwenye kutoa sababu. Na kumbukeni, sababu unazozitoa wewe kwenye maamuzi yako ndizo zinazompa mtu haki ya kukata rufaa. Sasa kinachozaliwa ni nini? Mwalimu akisema kwa sababu hujampa sababu, akiuliza, sasa mbona hapa imekuwa hivi? Wanakuwa wakali, wanasema usinifundishe kazi. Hiyo sasa ni defense mechanism. Yaani umeshindwa wewe, lakini hasira zinahamia kwa mdogo, usinifundishe kazi. Au wewe unanifundisha kazi wewe? Musiwe wakali. Zingatieni misingi ile, kanuni zile za haki zile. Mkifanya hivyo mtakuwa mmewasaidia walimu. Nimefurahi kwenye hotuba ya mgeni rasmi kuhusu swala la kufukuza. Jamani, adhabu kufukuzwa si adhabu pekee iliyopo hapa duniani. Sheria yenu imewafafanulia makosa na adhabu, lakini wengi wetu tunakimbilia kwenye kufukuza watu kazi. Kufukuza kazi, jamani, mtu ni sawa vile, ni sawa vile kwenye familia yako wewe una watoto. Sasa wale watoto wakifanya kosa unawaua. Yaani ndio sawa na kumfukuza mtu kazi. Yaani kweli wewe baba na watoto wako umeshindwa kufanya, umeshindwa kupata methodi nyingine za kuwarekebisha hao watoto, unaona jibu sahihi ni kuwaua, utaua wangapi? Serikali imewasomesha kwa gharama kubwa wale watu, kuwafukuza kuwe last resort, kwamba adhabu nyingine zote kwenye mambo yake zimeshindikana, zimeprove failure, ndio kufukuza kuje baadaye. Lakini sio kosa tu kufukuza, kosa. Na kuna watu wanaringia mama, yani kukuletea hesabu, mimi wilayani kwangu mwaka huu tu peke yake nimefukuza 15. Kuna watu wanaringia na wanaona fahari. Mimi naona hawa, hebu akikuletea mtu taarifa ya namna, shuka kwanza.
Asante kwa kufuatilia CWT Online TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na ubonyeze alama ya kengele.